wapeleke Saudi Arabia waende fanye kazi huko. Mnatuambia Kenya hakuna pesa. Mimi najua kama Omosh Kenya iko na pesa. Pesa iko Kenya. Nakumbuka siku moja Kashagwa alituambia na mdomo wake ati siku tuenda maandamano ya kwanza tuli lose 7 billion. Na bado tunaambiwa hakuna pesa Kenya. Pesa iko. Musalia Mudavadi, kama unapewa mguu ya kuku, ukule ka William Samuel Ruto, usilete hiyo jinga yako. Usilete hiyo jinga yako. Ati tupande watoto wetu wapande gari wa mama, waende wafanye kazi ya nyumba, Qatar. Kwani hapa Kenya kule kazi tunaweza fanya? Chukua mtoto yako Musalia Mudavadi, ama chukue bibi yako. Pereka Qatar, aende fanye kazi huko. Nikimalizia, William Samuel Ruto, unatuambia hakuna kazi Kenya. Nataka kujua president analipo pesa ngapi. Kama kuna pesa, punguza hiyo msara yako nyo nalipwa. William Samuel Ruto, punguza msara nyo nalipwa. Awe tu wengine pia wapate pesa hao. Na imefika wakati, Raila Amolo Odinga, baba, tafadhali, Raila Amolo Odinga, tuende maandamano. Baba, tuende maandamano. Tuende maandamano. Ulituambia tuende maandamano. Na mimi naambia Raila Amolo Odinga leo, mimi kama Omosh 1 hour, utanipata kwa geti yako, nikajinyonga. Nitajinyonga kwa geti yako. Jujana tulifanya kila kitu. Na tuliweza maandamano ya usiku. Na tulijua leo tunafanya maandamano ya uchi. Na tulijujusi on maandamano ya Tuesday. Atoko kula tiagas. Sasa tulijua vizuri yenye walikuwa na homa, tuliambia kujeni Jacaranda mtapata dawa ya homa. Na wao kutupa tiagas. Sio sisi tulijua leo tunakula tiagas, atoko kula tiagas. Sio Raila Amolo Odinga. William Samoei Ruto anajua vizuri. Ana tiagas, ana malisasi, ndio anakuita muongee. Baba Raila Amolo Odinga, tulisema vizuri. Tutaenda maandamano. Tiagas zote zise, bunduki zote zise, tukutane mkono kwa mkono. Ngumi kwa ngumi. Ukweli. Sasa baba tafadhali Raila Amolo Odinga. Tafadhali baba, twende maandamano. Baba, twende maandamano. Tumekawia maandamano. Hiyo siku tunayaenda maandamano, hatuna vitu. Baba, tunataka tuende shopping baba, tafadhali. Atutaiba lakini tunataka tuende shopping. Raila Amolo Odinga, ukiita tu jina yake. Ita tu jina Raila Amolo Odinga. Auta lipa rent, utakula free. Jina tu ya Raila Amolo Odinga peke yake. Kuita jina la baba. Na Raila Amolo Odinga, wewe ndio kuna uwezo. Hata saiba wa Raila Amolo Odinga, useme nyumba ya ngiri tatu ilipe 1000. Tutalipa. Tutalipa. Baba, tutalipa. Tutalipa. So Raila Amolo Odinga, usibembeleze William Samuel Ruto tena. Kuna kubembelezana. Na kila mtoto acheze kwa mlango yao. Mimi uwezi nipata mimi kama Omosh 1 hour. Naenda kucheza kwa mlango ya UDA. Iwezekani. Na nataka kuambia Sudi, mtu wa class 5, term 1, class 4, isimu Raila Amolo Odinga. Venye unasimu matiti ya mama yako. Venye unasimu matiti ya mama yako. Koma Raila Amolo Odinga. Watu wa UDA, mukome Raila Amolo Odinga. Venye mulikoma matiti ya mama yenyu. Na ukigusa Raila, tukisikia tu umetaja jina Raila Amolo Odinga. Ngumi. Ngumi. Sio ngumi mawe.